yake wimbo huu nafikiri ndo kuna mtu fulani alinifunzia kuimba katika wimbo huu na ndio maana nataka niimbe kidogo labda sitajua kuimba vizuri kama vile unafikiria wewe lakini nikumbuka nafikiri kwenye G Kwenye mba ya mimi kikumbuka sayu Inchi ya heri mingu Bari kwa magi Ona sikiliza daima Labda sijaimba vizuri sana kabla jinsi ninavyozoea nini kwa sababu napiga keyboard lakini kuna nyingine alikuwa ananifunza mwalimu wangu alikuwa anaimba hivi Holy mwangu ni ziki Wako lira daima Nyumba imeta chandu uru Na kona muji wa mbira Nima ze nyumba ya mbao Na sikiliza na ima Samani kidogo labda nimekosea kidogo. Kwa nini nimekosea acha nirudie kidogo. Nikikumbuka sayu moyo wako Wakati inadia likuwa na ubiri Likuwa nasikia sebi lewewa charge mwa kushingu Sama kusimikofono, kwa sikia? Likuwa sikia sebi lewewa charge mwa kushingu yangu Kwa sikia sebi lewewa charge mwa kushingu? Ndiyo ndiyo Na wakati deja Tukaza kukumua ya sebe Ase Nikasikia ni kitu mwena nitoka kushingu Amen Na ambila sikia minafunguliwa Amen Pika Yesu mikono, kwa nao kwa nao kwa nao kwa nao kwa nao kwa nao Na mimi nashukuru sana sana bia nikuwa tombea nikafunga macho Nikita nasikia satiri tunatoka kumikuru minapanda Minasaka nafunga kwa minafunga kwa kushingo Minanza gola gola mbaka minanza vitema Maki ile mizigo yote ilikuwa mbunye na maprobleme zote Atana za jamaa yangu nina abini kwa kisani kwa na vitema vyote vitemeka na vyote vilishia hapa kwa jina la Yesu nashukuru Amen Wakati nalia lisema mtafute mate Ju, miste maike tere spake tena mate Na kila saa koyola Kisha sana vya lisema vila ikapata mate kidogo Pale pale nika kumuka watutangwa wanafungiwa Mwa yuko goma
Kisha sasa nilikuwa pale chini nikasikia ile moto naisha nikasikia sasa vile kaewa sasa mtu mwana alinifundisha kaewa kazuri nikasikia amani Joro mtakatifu pekee roho mtakatifu mikono na kisha mnajisikia kisha mate nasema kisha lazima tufungue video ndio sikia vitu vya kwa mstomai na ninapanda nyuma pale sasa nilikuwa sasa vitu vya sasa ndio kutoka mguchini ya miguu ya mguu na kushoka kwa miguu ndio sikia vitu vya kitemeka ndio sasa nianguka na sasa unasikia Saidi ya kumwe pesi. Tumezu miko? Amende. Na misa wa nyanza omba. Semea kwa hivyo. Na misa wa nyanza omba. Nita, maki kwa sisi nga onda kwa sika mtu kwa tutemeka. Nkata resiste. Kisha, ile nifia kuresiste. Kwa sika wa sasa wa nipiga. Umi, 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 umi. Wana upiga mingotu. Maboti. Na njoo nika anguka. Ni vitu tafuta ni kwa sikia si moyo ya tatoka nikaa baba amen kisha papa nianza simama te tufunge macho to ngoja ndani basi mimi kuresiste mimi nasema nijikaze chini mimi naamka tena mimi nasema nijikaze chini mimi nasema merci Daniel siko anafuo ama kia ananipiga mike kumtenda chini Na hapa sikazi ni kwa sikia sayo kwa kukanji kukua. Mwini wala kusha mbele. Kwa batu mwini? Mwansho? Don't worry.